mambo vipi? Acha show boy. Au sio? Baridi. Acha show. Gaza, mimi na shida na shida kidogo, nataka nikuulize. Lakini umekuta hela yangu basi. Unamuuliza nani? Acha show. Nauliza maana mimi kipengele hichi hapa eneo hili. Na hisi kama wewe ni mgeni hapa unatokea. Gaza, mimi natokea Buza. Unaweza kwa mparangi au? Unaenda kwenye mashimo. Buza ndio ni mtaa Buza, natoka mtaa Buza. So Buza. Kama kibonge hiyo. Ndio mimi nimeelekea Mbagala, alafu hiyo hela isitoshe ya nauli. Nauli. Sisi achukue la kwamba nikusaidie. Ila mimi sijachukua la yako. Mbagala nauli shingapi? Gaza. Yeah. Acha shobo. Nataka nikusaidie nauli. Kama utaki basi sikusaidii. Ambazo fresh nisaidie. Haya ndio ya kusema. Yaani wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi nakusaidia nauli. Yeah. Simi yanne. Tembea.